العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Tukikutana tena ndugu watazamaji katika kipindi chetu cha nyumba ya Kiislamu, mapambo ya nyumba ya Kiislamu na desturi ya nyumba ya Kiislamu na rules za nyumba ya Kiislamu. Miongoni mwa sifa ambazo tufaa kuwa nazo katika majumba yetu na katika familia yetu na katika kutengeneza nyumba zetu za Kiislamu ni sifa ya at-tawakkul ala Allah wal-i'timad alayh, ni kuwa na sifa ya kumtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuwa na sifa ya kutawakkal kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, yoyote ambaye atamtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala basi Mwenyezi Mungu anamtosheleza. Tuwe na sifa ya qanaa, tuwe na sifa ya kumtegemea Mola, tusiwe na sifa ya kumtegemea mtu, kwa sababu ukijenga katika fikra yako na mawazo yako kwamba wewe unaishi kwa kutegemea watu, basi utakufa maskini, basi utakufa siku zote ni mtu wa kudhalilika, kwa sababu wewe unatarajia tu watu, hutarajii kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Maisha yako umeyafungamanisha na madiyat, yani wewe ni mtu wa material peke yake, wewe ni mtu wa kutamani tamani, ni mtu ambaye hana tawakul, wewe unakaa unategemea watu kuliko kumtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo sifa ya tawakul ala Allah, sifa ya kumtegemea Mola, ni sifa ambayo Muislamu anatakiwa ajipambe nayo. Na ndo nyumba ya Kiislamu ni nyumba yenye tawakkul ala Allah, sio mtu kubabaika katika maisha, si mtu kupiga mahesabu kesho nitakula nini, kesho nitapata wapi, watoto wangu nitawapeleka vipi kwenye matibabu, watoto wangu nitawasomesha vipi. Hatujasema mtu asijiulize maswali hayo, kwa sababu kujiuliza ndio kutafuta njia. Muislamu maana ya tawakkul sio tu kufunga mikono na kukaa sehemu moja, bali tawakkul maana yake ni kufuatilia zile asbabu za kutafuta riziki na huku ukimtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yaani unatumia juhudi yako katika mambo ya halali kufuatilia kutafuta riziki, kutafuta kazi, kufanya mambo ambayo yatakuletea sababu za riziki, lakini huku ukimtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Watu hukosea katika kumtegemea Mola, wakawa wao wakikosa jambo wanaanza kuwa na babaiko, kama vile labda riziki yao iko kwa watu, haiko kwa Mola. Kwa hiyo hii ni kosa, mtu kukosa ni tawakkul kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo sifa ya Muislamu na sifa ya nyumba ya Kiislamu yatakiwa watu waishi ndani ya tawakkul na kumtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye ameafikiwa kwenda kufanya kazi ataenda kufanya kazi, yule ambaye ana shughuli zake za nyumbani, kutayarisha mambo ya nyumbani, anashughulika na mambo ya nyumbani na kufikiria namna ya kupata riziki. Hii ni katika asbabu ambazo tumewekewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini tegemeo kubwa ni kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na tegemeo kubwa ni kumtarajia Mola na kutawakkal kwake yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatuambia katika Qur'ani, wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbu, yule ambaye atamtegemea Mola basi Mwenyezi Mungu atamtosheleza. Kwa hiyo taka kutoshelezwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wanadamu hawatoweza kukutosheleza, bali watakuchoka, bali utawasinya, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Mola ambaye ukimtegemea basi atakutosheleza kwa yale ambayo unayataka. Vile vile nyumba ya Kiislamu ni nyumba ambayo yatakiwa iwe na istiqama. Istiqama ni mtu kunyoka katika njia ya sawa. Nyumba ya Kiislamu wanaoishi ndani yake hawatakiwi wawe ni munharifin. Hawatakiwi wawe ni watu waliopotoka wakawa wanajifanyia mambo kinyume na mafundisho ya Kiislamu, wakawa wanafuatilia vipindi ambavyo ni kinyume na mafundisho ya Kiislamu, wakawa wanajitokea nyakati ambazo kwamba si nidhamu ya nyakati za kutoka nje, hasa kina dada na kina mama. Vile vile wanatakiwa wawe ni watu wa istiqama katika kuepuka maasi pale walipo ndani ya nyumba. Wasiwe ni wenye kupokea kila kipya kinachoingia ndani ya nyumba, wawe ni watu ambao wanafaa kujua hiki kinakubalika katika sheria ama hakikubaliki katika sheria. Hii ndio maana ya kuwa na istiqama. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba fastaqim kama umirta waman taba ma'ak wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Mola Subhanahu wa Ta'ala anamkhutubia Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwambia fastaqim kama umirta, lingana kama ulivyoamrishwa. Yaani Mola amekuamrisha uwe na istiqama, kwa ajili hiyo lingana katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na huyu anayeambiwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye amejipamba na sifa ya istiqama, ambaye ana sifa ya msimamo, ambaye ameongoka, ambaye ni mtumi, lakini Mola anamkhutubia yeye kwa kutukhutubia sisi na kutuita sisi na kutuelekeza sisi, akituambia fastaqim kama umirta, lingana kama ulivyoamrishwa, wa man taba maaka, pamoja na wale ambao wametubia na kusilimu pamoja na wewe, wala tatqa, wala musifanye, musipite mipaka wala musifanye maasia.
innahu bima ta'maluna basir, Mwenyezi Mungu anayaona yale mnayoyafanya. Kwa ajili hiyo tutakachokifanya sisi ndani ya majumba yetu, tutakachokisema ndani ya majumba yetu, Mola Subhanahu wa Ta'ala anayajua na anayaona. Kwa hiyo tuwe na sifa ya istiqama, sifa ya kuweza kufuata njia ya sawa katika muamala na katika dini. Kitu ambacho kwamba kingine nyumba ya Kiislamu kinatakiwa kipambwe na kitu kama hicho ni ataawun ala albirri wa taqwa, ni kusaidiana katika wema na katika uchamungu. Sifa ya nyumba ya Kiislamu ni nyumba ambayo inasaidia, ni nyumba ambayo yajali maslahi ya watu, ni nyumba ambayo yatumikia watu. Yani lau watu watakusudia nyumba yako kwa haja yoyote ambayo ni katika mambo ya kikawaida, basi wanaweza wakapata haja yao kwako wewe. Wamekuja wanahitaji usaidizi, wamekuja wanahitaji nasaha, wamekuja wanataka kuuliza masala ya kidini, wamekuja wanataka kuuliza namna ya kufaulu katika mambo yao na biashara zao na kazi zao. Yani nyumba yako iwe ni nyumba ambayo yaweza kusaidia watu wale unaoishi nao katika majirani na wengine watakao kuja kukukusudia, wapate nyumba yako ni nyumba ya kutatua matatizo. Ndio maana ya nyumba ya kusaidia katika wema na kusaidia katika uchamungu. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa ta'awanu alal birri wa taqwa, saidianeni katika kufanya wema na katika uchamungu. Kwa hiyo mtu amekuja kwako anahitaji usaidizi wako, anahitaji nasaha, anahitaji maelekezo, unatakiwa uwe ni mwenye kuelekeza. Haya ni ya kila Muislamu mahala popote alipo, lakini tunazungumzia nyumba ya Kiislamu ni nyumba ambayo mtu anaweza kusudia kwenda kupata usaidizi wa kimawazo, wa kifedha, wa kichakula, wa kila sampuli ambayo mtu anaweza akapata. Wa ta'awanu ala albirri wa taqwa wala ta'awanu ala alithmi wal udwan, wala musisaidiane katika madhambi wala katika wadui. Kumaanisha kwamba nyumba ya Kiislamu, na hili hutokea kwa wanadamu, atakuja mtu pengine ataka kuazimwa nyumba, yani ataka kuja kwako kufanya jambo fulani. Na hili hutokea pia mara nyingi kwa vijana. Atakwambia bwana, mimi kesho nataka kuja na mtu fulani kwako, nataka kuzungumza naye. Hii ni mambo ambayo haikubaliki katika sheria. Kuna watu labda ukiambia bwana samahani, nyumba yangu si nyumba ya kufanywa maasia ndani yake, anakuwa mkali na kuonyesha kwamba labda umemfanyia jambo ambalo wanadamu hawawezi kufanyiana. Wakati wewe umemhifadhi yeye kutofanya maasia na umehifadhi nyumba yako isifanywe maasia ndani yake. Mtu atakuomba ufunguo, pengine ana jambo lake ataka kwenda kufanya, pengine ana madawa yake ataka kwenda kutumia, pengine ana mambo yake mengine ya marafiki wa haramu kwenda nao na kukesha nao. Yote haya Kiislamu hayakubaliki. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala anapotumbia wa ta'awanu ala albirri wa taqwa, maana yake msaidie mtu kwa nyumba yako kwa kitu ambacho ni cha uchamungu na kwa kitu ambacho kwamba ni cha wema. Usimsaidie mtu yoyote kuja nyumbani kwako kwa kitu ambacho kwamba ni cha maasia. Bwana, mimi kesho nitakuja na fulani wangu. Hatupendi kusema lugha za uchafu, wala hatupendi kusema lugha ambazo, wala hatufai kamwe kusema lugha ambazo kwamba si za heshima. Lakini hutokea sana hii kwa vijana na kwa watu umri ambao hawajafika umri wa utu uzima sana. Watakwambia bwana, mimi kesho sitaki kuonekana mahali fulani, nitakuja na fulani nyumbani kwako, nataka tafadhali. Mambo kama haya hayatakiwi katika Uislamu. Wewe utakuwa unaharibu nyumba yako kwa maasia na unamsaidia mtu katika maasia kuja kufanya kwako. Kwa ajili hiyo, nyumba ya Kiislamu si nyumba ya kusaidia katika maasia, si nyumba ya kusaidia katika kumuasi Mola, si nyumba ya kusaidia katika au wala si nyumba ya kusengenywa watu. Hata watu wakaja kwako wataka kuzungumza mazungumzo ya kuwataja watu vibaya ama kuwasengenya, nyumba yako yatakiwa isiwe ni nyumba kama hiyo ya kusengenywa watu ndani yake, ya kutajwa watu vibaya, ya kueleza aibu za watu, ya kueleza mambo ya watu ambayo hayawahusu. Kwa ajili hiyo, tusaidianeni katika wema na tusaidianeni katika uchamungu, wala tusisaidiane katika maasia, wala tusisaidiane katika adawa, katika kufanya wadui na katika kuwakosea watu wengine. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan wattaqullah, cheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha shadidul 'iqab, Mwenyezi Mungu ni mkali wa adhabu. Kwa ajili hiyo, tusiwe ni wenye kusaidiana katika maasi kupitia majumba yetu, bali majumba yetu yawe ni majumba ya kusaidia katika wema, majumba ya watu kukaa kufikiria namna ya kusaidia wenzao, nyumba ya watu kukaa kufanya kusaidia kupeleka msaada mahali inapohitajika, nyumba ya kusuluhisha, nyumba ya kutajwa watu kwa wema, nyumba ya kufundisha watu ilmu, nyumba ya kufundisha watu mambo ambayo yatawafaa katika maisha yao, nyumba ya kutoa usaidizi. Hii ndio nyumba ya Kiislamu inayotakiwa
lazima tuwe na namna hiyo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika jumla ya nasaha, na mtu anatakiwa awe ni mwenye kutoa nasiha kwa sababu ndio kusaidiana katika wema. Mtume anatuambia ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana na dini ni kutoa nasaha. Lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa liaimatil muslimina wa amatihim, watu wanatakiwa wanasihane kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa mtume wake, kwa wanazuoni, kwa amatun nas pia, yani watu wao wasaidiane na watu wapanane nasaha. Usione mtu amefanya kosa ukawa wewe unaogopa kumwambia. Usiogope kumwambia mtu nasaha kwa njia ya nasaha bila kumfedhehesha, iwapo atakuwa amekosea nidhamu ya kidini na amekosea nidhamu ya kimujtama. Jaribu kumfuata ama jaribu kuwasiliana naye au jaribu kukaa naye, au ikiwa waona wewe hutotosha na ukawa unashaka labda huyu hatokubali maneno yangu, basi nenda kwa wale ambao unajua kwamba wanaweza wakazungumza naye na akakubali maneno yao. Hii ndio mujtama ya Kiislamu yatakiwa yawe, na hii ndio nyumba ya Kiislamu yatakiwa iwe namna hiyo, nyumba ya kupatanisha, nyumba ya kutoa nasaha, nyumba ya kusaidiana. Insha Allahu Taala, kufikia hapa kwa leo tutakomea hapa, na insha Allahu Taala tutakutana tena panapo majaliwa katika vipindi vitakavyofuata. Mola atujalie kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.